Ndugu yangu Marukasi, Ndio bwana. habari za asubuhi? Nzuri bwana. Mnaenda wapi asubuhi hii na kijana amebeba mzigo kiasi hiki bwana? Nakwenda shambani bwana, tunakwenda na kijana wangu, tunaenda shambani kwenda kumwaga mbolea kukuzia mpunga. Sasa ndugu yangu Marukasa, kwa sababu sisi tumetoka huku kwetu mashambani na nyie mnaenda shambani kwa ajili ya kuweka mbolea ya kukuzia, yumkini sisi tunafanya kilimo kisichokuwa na endelevu. Sasa hebu na sisi tukajifunze namna gani mnavyoweka mbolea kwenye huo mpunga, ili pengine hapo tunaweza kupata faida hapo baadaye. Wakulima wenzangu, hii ndio shamba langu, nimepanda mbegu aina ya sulfate. Kwa sasa tangu nimepanda sasa hivi ina wiki mbili, kwa hiyo sasa ndio namwaga mbolea ya kukuzia. Wakulima wenzangu, unapokwenda shambani unahakikisha una chombo ambacho ni rahisi kukichukua kwa ajili ya kumwaga mbolea. Sasa unapoanza kumwaga mbolea unakuwa na chombo kama hiki, inakuwa ni rahisi kushika, alafu vile vile unamwaga mbolea kama unavyomwaga ulezi. Unapomwaga ulezi. Kwa hiyo inakuwa inarahisisha kazi. Tunapomwaga kama tunavyomwaga ulezi shambani. Unaona? Tunamwaga hivi. Inakuwa ni rahisi. Sawa jamani? Sawa. Kwa naendelea na shamba, unapotaka kumwaga mbolea shamba hekari moja unatumia mfuko mmoja wa urea kilo 50. Sawa jamani? Sawa. Kwa hiyo mnapokwenda mashambani kwenu tumieni hivyo. Ni rahisi tu. Kuna faida gani kumwaga mbolea mpunga ukiwa mchanga una wiki mbili? Wakulima wenzangu, huyu mama ameuliza swali zuri sana. Faida ya kuweka mbolea mpunga ukiwa mchanga. Faida ya kwanza unakuwa haraka, na faida ya pili unapacha, unakuwa na machipukizi mengi. Ndugu yangu Alfred Marukasa, kwanza ni kushukuru kwa sababu naona una nia kutaka kuondoka kwenye umaskini. Lakini pia tukushukuru kwa elimu ambayo tumepata wakulima wenzako, jinsi ulivyotuelekeza huko sita au huko tukataza ili tufike shambani kwako na tujifunze kilimo endelevu cha kutumia mbolea kukuzia, ili penginepo na sisi tukapata manufaa zaidi. Tunakushukuru sana kwa niaba ya kundi hili, tunakushukuru na tukutakia kila laheri katika kazi hizi ili na sisi tukaendelee kupambana.